kukuongozea kipindi hiki utakuwa na mimi Gertrude Clement kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini pia nitakuwa na tutorials zangu ambao tutashirikiana nao katika vipengele mbalimbali humu ndani ya studio. Kama kawaida humu ndani ya studio tumesheheni mambo mbalimbali ama vipengele mbalimbali ambavyo havitaweza kukuchosha wewe mpenzi msikilizaji. Tuna kipengele cha matukio ya watoto yaliyoweza kujiri ndani ya wiki hii nzima. Vile vile tuna kipengele cha majadiliano ambapo tutakuwa tunaendelea na mada ambayo tulianza nayo wiki iliyoisha. Lakini vile vile tuna kipengele cha cheka mtoto. Vyote hivi vitakujia kwako kwa burudani safi za muziki kutoka kwa wasanii wa ndani na nje ya nchi yetu hii ya Tanzania. Afrika. Tazama vijana wa Afrika wanaishi mazingira magumu. Tazama wa mama wa Afrika wameachwa wajane wanalia. Tazama elimu yetu iko chini tu. Na moja kwa moja mpenzi msikilizaji, tunaanza na kipengele cha matukio ya watoto yaliyoweza kujiri ndani ya wiki hii nzima. Matukio ya watoto wiki hii. Kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Sana mpenzi msikilizaji wa Metro FM katika dakika chache hizi za matukio ya watoto wiki hii. Kwa muhtasari tuliokuandalia hii leo ni pamoja na serikali yabaini majina yanayosafirisha na kuwauza wasichana nje ya nchi. Kwa habari za kimataifa, baraza la Umoja wa Mataifa laanza kujadili ukatili wa kingono vitani. Mambo ya nje ya ushirikiano na Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Balozi Augustine Mahiga amesema wizara yake imepata majina ya wahusika wa mtandao wa kimataifa unaosafirisha na kuuza nje ya nchi wasichana wa Kitanzania wa miaka kati ya 16 kwa kisingizio cha kuwatafutia kazi. Balozi Mahiga ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma wakati akiwasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2016 hadi 2017. Baada ya kuwafikisha wanapowapeleka jambo linalokuwa gumu kwa wasichana hao kulipa fedha hizo na hivyo kujikuta wakiingia katika biashara ya ukahaba. Aidha ametoa wito kwa Tanzania kuwa makini na kujiridhisha wanapopata kazi nje ya nchi. Na sasa ni wasaa wa matukio ya watoto kimataifa. Wanafunzi 14 walioongoza katika matokeo ya mtihani wa mwisho katika jimbo la Bihar nchini India watalazimika kufanya tena mtihani kufuata madai kwamba walihusika na udanganyifu. Serikali ya jimbo hilo imesema uamuzi huo uliafikiwa baada ya mmoja wa wanafunzi hao, Rubilai, mwenye umri wa miaka 17, kuviambia vyombo vya habari kwamba sayansi ya siasa inahusika kupika. Kwa habari hizo za kitaifa na kimataifa, tuungane na mwanaspoti wetu Remigius Enoch kwa habari za michezo na burudani. Habari za michezo na burudani. Mashindano ya soka vijana chini ya umri wa miaka 15 ya Copa Coca-Cola ngazi ya mkoa yatafanyika kwa mtindo wa mechi za nyumbani na ugenini Septemba 6, na michezo ya marejiano zimepangwa kufanyika Septemba 13 mikoa yote hapa nchini. Timu 16 zitakaoibuka kidedea baada ya michezo hiyo miwili ya nyumbani na ugenini zitajinyakulia tiketi ya kushiriki finali za Copa Coca-Cola ngazi ya taifa itakofanyika jijini Dar es Salaam na Pwani kuanzia Septemba 20 hadi 27. Kwa balizo za michezo na burudani, tunahitimisha kipengele cha matukio ya watoto yaliyojinda na wiki nzima yaliyoitwa kunami Lemijusiano pamoja naye dada Kanuti. Shukrani sana, inaweza kusikiza sala ya watoto ya Metro FM. Wa Metro FM, baada ya matukio hayo ya watoto ambayo yameletwa naye Lemijus Enoch pamoja naye Monica Kanuti, ni matumaini yangu kuwa unaweza kusikiliza vizuri kabisa matukio hayo ya watoto. Lakini tu nikukumbushe kuwa unao nafasi nzuri kabisa ya kuweza kushiriki na mimi katika kipengele hiki cha matukio ya watoto yaliweza kujiri ndani ya wiki hii nzima, ukiniambia ni tukio lipi ambalo limesomwa huko ndani ya studio limekufurahisha ama halijakufurahisha kupitia simu nambari 0659100070. Na tayari kuna message ambazo zimenifikia. Hii nasema tuko pamoja sayari ya watoto. Asante sana, japo janiambia unaitwa nani. Huyo anasema naitwa Ngoma Satu, napatikana ya Mwenge Kisiwani. Halo watoto, tuko pamoja kwenye kipindi cha watoto. Asante sana kutoka huko, naendelea kutusikiliza. Alhaji Takino. Msikilizaji wa Metro FM, mimi kufikia hapo sina la ziada katika kipengele kizima cha matukio ya watoto yaliyoweza kujiri ndani ya wiki hii nzima.
Mpenzi msikilizaji wa Metro FM, hivi sasa ni wasaa mzuri kabisa wa kipengele kizima cha majadiliano. Mada mezani, watoto tunadadavua from A to Z. Ni katika kipengele cha majadiliano ya watoto ndani ya sali ya watoto. Na kwa siku ya leo tuna mada ambayo ni maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, ambayo ilianza siku ya tarehe 1 na kilele chake kitakuwa tarehe 6 mwezi huu wa 6 2016. Niko na watoto wenzangu ndani ya studio, nikianza na Happiness. Unaweza kutukumbusha kidogo maana ya mazingira? Mazingira kwa ujumla ni vile vitu vyote vinavyomzunguka kiumbe hai na asiye hai. Nikizungumzia kwa upande ya vitu ambavyo sio hai. Asante sana dada Happiness. Hapa kuna message inasema Mangi Msukuma Ilonda Ukelee, mazingira ya kwetu ni safi. Asante sana kutoka huko. Aya, moja kwa moja nije Charles. Ehe, na wewe uniambie kwa upande wako. Athari ambazo zinaweza zikajitokeza endapo hatutashiriki katika kuvitunza vyanzo vya maji. Tusiposhiriki katika kuvitunza vyanzo vya maji, kwanza kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza katukumba katika taifa letu, sababu vyanzo vya maji vinatunzwa na sisi wenyewe ambao tunazunguka mazingira. Asante sana Pikachazi, asante. Lakini vile vile hapa kuna messages zimenifikia. Huyu anasema naitwa Makandaiga Magabe wa Muhoji Musoma ba. Dada, mazingira ni safi, maana usafi ni muhimu kila siku. Asante sana. Msikilizaji wa Metro FM, nikiangalia hapa zimekaa solo dakika 3 iweze kutimia saa 4 kamili za asubuhi. Nikushukuru wewe ambao umetega muda wako alisali zima kutusikiliza sayari ya watoto. Hususan ni wewe ambao umeweza kunitumia ujumbe wako mfupi wa maneno katika vipengele vyote. Lakini vile vile shukrani zangu nyingine ziwaendee Metro FM kwa kuweza kutupa muda alisali zima kuruka hewani, bila kusahau shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF kwa kutuwezesha kufika home ndani ya studio, na mtandao wa watoto na vijana Mwanza MYCN kwa kuweza kutuandaa vyema sisi watoto. Itakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipowashukuru watoto wenzangu ambao nimeweza kushirikiana nao katika kipindi hiki cha sayari ya watoto. Kumbuka tu mtangazaji wako kwa siku ya leo ilikuwa ni mimi Gertrude Clement, msimamizi wangu Halima Hamisi. Shukrani, naendelea kusikiliza vipindi vingine vinavyofuata huku ndani ya studio ya Metro FM. The show is about the children and our program is called Sayari ya Watoto, and we have two segments today, which is news of children and discussion. The discussion will discuss about the protection of water resources. Yeah. And I am the presenter of today, and my supervisor is Halima Hamisi. Many people to listen to my program today because, as I say, I get many messages that makes me happy. My resonance will change the situation with the found in their streets, like protect the environment, cleaning the environment, also to protect water resources because of our protection.